Okay, sasa ongea yako yote. Umeongea. Kuna taa kusema nini? Manze, hapa tukuna Boniso, aka Boniface. Na hapa tukuna Chibundi Senior. Tuko ndani ya playground Nyatieko. Watu wangu tuko Nyatieko Field. Hata mkiona wale wachezaji wanaenda kucheza boli yao huko. Alafu tunaona hapa hivi mashete nao wameingia, ni kana kwamba wako na game wanaenda kucheza. Lakini morali yao unaona kama yule ameshika msakimpo. Morali yao iko airport. Hata alikuwa ame promise hapo hivyo kuhudiana, lakini hiyo ni kama some kind of intimidation. I said kwa namna you should engage. You understand? Na nana kamdenge kamoja hapo kamesimama upweke. Sijui ni kawapi yako. Yule anakaa ni kana kwamba ni ordinary hapa. Lakini wacha engage, si ndio? Tuanze kucheza in absence ya namna hiyo. Kati ya mkuna na mkunaji. Nauliza nani muona raha? Hey, mkunaji. Mkunaji ndio huona raha. Si ndio hiyo? In absence unajua ile hatima, ile yote shanga yote. Sasa hiyo sasa unajua unaweza edit, si ndio? Namna hiyo. Manze, hawa ni Chibundi Senior, subscribe, share, comment. Unajipaka mafuta, unaparara. Unaruka juu, unaanguka. Unaenda kunyamba, unahara. Una hauna.